Tania. Ndio kurudia kwa soko. Ndio soko hapo yote. Maya mama kwa njoo alikutuma njoo njoo nini ile? Buka. Ni buka. Tona. Ndio kuna kusonga hii. Eh. Hii. Ndio papa. Ya ngapi? Ya 1500. Ah, toka. Ni sensa. Ni sensa. Ngo sensa wewe unasikia? Zani mimi sijielewe makarikile ya msoko. Nilifaa kwa Mercedes mimi. Nilikufaa kwa Mercedes. Mungu shapanda. Vitu vishapanda. Nikwambie Daniela, sitaki wizi mwa nyumba yangu. Uko nasikia? Tupandia mimi sensa. Ya mimi sensa namna gani ile? Hapana. Mtu wakati unakula mtu afanyake kizi hapa hapa. Hii inakuwa kizo hii. Kizi kishakuwa mingi napitisha. Wewe unaweza sipa bunga ya pale yapata pale. Aya meta 37. Mbona mko 37 kwa hiyo? Tapanjua 1500 hii. Wewe ulishona bunga 1500 hapata hapa. Bunga 1500 tunakulaka siku tatu mwa nyumba. Papa. Vi. Maga uje kama vitu tevisha panda hizi masuala. Hapana, vitu vinaweza panda, vitu vitapanda mpaka mwa nyumba. Vitu tisha panda. Wewe unajua nini vya kuma vya kusoko? Wewe acha nilize mie. Tapanjua 1500 hii papa. Ile ni ya mingi sana. Hii hii aya meta 37 ni ya mingi. Eske auje kama kila kitu tisha panda au marshi? Bunge inapanda, maragi inapanda, makale inapanda, na ini tena zote zinapanda. Basi unaanza nikubure nyenye ukashinda chate hapa. Mega nazo kuziuza na kwa shida. Bana tatu wa sasa, bana tuambia tujifungie mwa nyumba kisha banaanza pandisha pandisha vitu joo hichi gani sasa. Tunaanza enda mbele wapi? Njoo bemisha kwa vile, ukweli unajua hizi njoo bebi kwa vile zina siku. Hapana. Baba bali biranguria api juu papandishe mabei. Ile ni hapo sasa mimi sijui. Bali biranguria api waseme bali biranguria api. Juma ile nyenye wanasimaka sema adui wa mtu wa Goma, ni wa Goma tu mwenzake. Ni wa Goma tu mwenzake. Eh. Ndio vile papa mimi sisema sasa Daniela na hivi. Bwana hata governor epe kwa huko nasoma huko nasikia ma information. Governor epe kanasema hivi, kukaparata hivi. Anasema mie vitu vyote vipite bure. Chakula kama watu wapata wapata wa kesho magonjwa siende mbali. Mechakula yende ipite watu wakuli. Masisi tuko napata bunga ya Masisi. Chakula zinamwangika kutoka Minova zinakui. Kutoka huko Kiruchuru zinakui. Ngambo yote este uste na Rwanda. Hata watu wapiko navuka, vitu viko navuka, chakula inavuka. Vitu gani? Leo ilfo kila kitu mko nasikia mwa nyumba. Kila kitu inomba muna ekonomize mwa hii nyumba. Unasikia? Hapana kitu kitu kwenye itakuwa naenda hivi itoke huko mwangu. Musikie naenda hivi. Unasikia kwenye naanda kusoko. Kama ni chumvi, kinda kinda. Daniela, nyinyi wote huko. Mama yenu wakati anakuja kama ni chumvi alitia chumvi kidogo mumboga. Na ile chumvi tunakula vile. Hakuna wewe kuongeza kumeza. Article 1. Ndaandika vitabu ningali nasoma. Unasikia? Kama ni mlitia maragi mdogo vile wewe ya kuongeza tena nini? Munaikunya vile. Kama ni sukari kidogo mbui, mnaikunya vipi? Unatia marojike, marojike, marojike. Ningekuwa mkubwa wa ekonomi nasional. Hapa ngeni santire mie vrema. Lifo nisome vitabu, hii kubakilia nao chini hii. Minaacha kila mtu anakuwa nafanya makonkrizo za kwake mwinchi. Kitu nini kwa nabambia munasabu ni hiki? Amwezi kubadilisha mpango ya Mungu mimi nabambia tena. Eh? Koma munoche kupermetre mwanamke wa mtu afungiwe fasi nyingine, bwana bakie huku, soanziza, mko muna kufine watu. Eh? Hapana, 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 pasiskera, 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 pasiskera. Huko nasikia pasiskera, huko nasikia. Haiko ninjo mtakwenda kusema semeo ile magonjwa ni mtakwenda kutufundisha. Ni mnasinda bazungu benye biko banakufa kule. Sine kwenye biko banakufa kule kwenye kuko bajetri, biko banakufa. Sasa ni mutafanya nini? Ameriki kwenye kuko ba John Cena. Biko banakufa kule hivi. Me sasa hapa Goma. Nani atapasaidia kama iko Mungu? Ah, kibomango. Nani mwingine? Ah, mko njoo na akili, mko njoo na akili. Papa, mko na sefuti soye. Mko na akili. Nakata, toka. Antuka hii, hii haiku watabi ingini, niko divorce, niko force. Mkumu na force batu divorce.
Na huu nani ni mwambia kamina, sasa unataka kwenda uza bitu, ona kwanza hali ni tuko tunayo. Sasa ukafanya si mwa deza kule ufi siku za mingi, mimi nitakwenda kufumilia kwevi. Sinitao watu kuhu, naona ule watu kule hivi. Mshukwe mnajaribia batumisho ya Mungu bwana. Ha. Basi bwana, univunje vunje tu. Univunje vunje babu, univunje vunje. Mungu univunje vunje Mungu. Jaribu iko kubwa univunje vunje babu. Mama kenda kini? Babe. Wana wakuza tunene mteko wapanyo? Manaka mtu kugisi mtu kwa shinda hapa na mapanya nazo kushinda kunyumba. Kuku kuku angukia kukitana wa mtu. Kuku kuku. Ah! Manake mapanya njo zinakulamusha. Shini? Unaza lara hapa? Mtego nilisahabu. Ulisahabu vitu gani? Wosu unalalasa kiato njo mana unasema mtego nilisahabu. Mtu kulala hapa mchana ni kushinda ya kunyumba hivi ni jaribu kumu. Huko huko unasema vile tu haba kia kulipisha likirimba ya batu. Kufanya nini? Kukulipisha likirimba ya batu. Wao ulishaka pokea unanyamaza tu. Sina nilikuwazaka bia kukua wapili murikirimu. Kwa sili nikakua mwisho kuhiku tufungia kunyumba kama niko wapi leo. Aiko nyele iko kuzia vijumba venye kama ni virai vinyoko viazi vinyoko. Mtu anakulaka jua rudishe. Ne kule jua nirudishe. Napo warudishe zile za nilichalipa kusiku zilipitaka. Unakuwa nini babi? Unakuwa nini? Bo. Kawa cha. Bofre. Bofu acha. Acha mambo haya. Acha na mambo haya bofu. Nakwambia tulikuwa huu msikitini. Wakati tu tunafika ile msikitini kushuka tu hivi tunataka anza saa. Tulipata viboko. Tulipikwa huko msikitini. Makafiri sio kama silitokea wapi? Zikaanza kutubabura. Oh. Pole sana bofu. Na ara sabilina. Benye wanafanya. Benye wanafanya leo. Amora iko hapa. Iko hapa. Biko wanasema muikale fasi moya hakuna kanisa, hakuna masomo, hakuna msikiti. Sasa nye muko munenda fanya kodi. Balifunga msikiti, balifunga na makanisa. Anakina bakukataza watu wasiende kusali ama watu wasiombe. Hesi kusali iko probleme hili. Na viato umeviacha wapi? Achana na hili, achana na viato. Viato wanabeba yote. Dada. Mandembo. Makafri siye kama zilitokea wapi? Siye kama zilitokea wapi? Bofu mie kenye niko afanya hapa. Muka sacha wafu kwa netonesi. Ini mbe boy. Nakwambia tutaona. Ndaba somea dua. Batayua kama naitaka na mie umora utaona. Ndaba pigia dua bofu. Ndaba pigia dua. Dua. Kwa hiyo menionesha yote. Tutaona. Kama siku nikubakia kunyumba bofu. Na mie suno ya minazalaka tama rasengati kujuma. Mimi siku nimuna wakiaka hapa kunyumba. Sapa purie bofu. Oh, ninde munga. Oh. Ya. Oh. Yo. Nilikuwa zia cheka mama kinda. Bali pig wakawis. Na tena hiko sani vile binde mbo vile kwa primer karika mandemo. Mzima wiko wanasema muikale fasi moya. Tena hapo wiko bie juma nasali yaka. Lakini yeye anajiperimetre tu. Anasoma dua. Kumbe kuona vimandevu vya mingi vile kunjo kukua na akili mkiki. Unashindwa mupa pole pale na wuko. Pole gani? Unaweza kumpatia pole mtu mwenye asisikilia ya peke pole kuyeye. Bangi wazibura hata. Ya nasoma dua kushinda watu gapi? Anasoma dua kushinda ali. Yaani wa ali alisoma dua mara ngapi? Ule alikuwa ka yeye. Sasa hapo bangali bamupe wanashinda. Alisoma dua kushinda Ramadhani. Kushinda Yusuf. Na yeye anaiua tu ndasoma dua na bakuwa zifuna mzuri. Bangi wapiga. Makafri napiga mara mwinge zibura kabisa. Mwinge pia. Unajua madami wanasemaka, ubo fure kwa kile 10 na mwambiaka. Huyo kaka yako. Masikio yenye unayua itarobana na nani na mvura.
Aisiki yake matondo. Eh, maraba amesikia matondo. Eh, huyu anasikia. Hawa mandavu anasikia yake hawa. Sasa miguu yake tavimba pale atasikia. Kwanza na hii periode tutaanza kula manguruu. Tuna kujitoka kulio. Pange zibure wake kupiga ndembo. Maraka mtu asisabe. Bofre. Umeona pomade? Ake mnanikamata mtoto. Nilikuwa niko nasikia bado wenye mko mnasema hapa. Mm, basi unajua bofre. Nilikuwa nabafuta mzuri bofu. Msasafa, nilikuwa nabasikia. Banasemaka hivi bofre. Mukuki inakuwaka mutamu kwa nguruo ile haramu. Tamu, tamu ndio. Alakini ni mchungu kwa binadamu. Mko nanisikiliza? Mateso yangu nabachekesha saa hii. Hakuna malisha cheka. Amwe kama masara yangu inakuwa naombea kule na kuwaka na wasaidii. Aina problem. Unasema utanipinire unipigie haramu. Basi tulisha sema ya haramu au unachona tuna. Unipigie haramu kweli nguruwe. Inara wa Sabirina ishara. Tutaona. Pumuziki na muyue niko naenda. Tafanya siku tatu. Hata banafunga mabariere. Niko na strategy zangu zenye napita nazo. Nikaika nafasi moja huko naenda wapi watakufunga huko na kwa. Siko mtoto nifungie hapo. Bofu. Mie ni naenda na kuambia 3 jours. Na hiyo agizo ndapita. Niko na akili mwa kichwa. Unaenda tena wapi? Bofu. Ile kanzu itaacha tena bana kuidentify mbali zivuliwa kwa leo. Identification ile kanzu ungeitosha. Bofu yako naye asiki yake. Acha yaende. Sasa anatusumbua huko. Kila siku huko tunapiga piga vinyana anapenda kuguya yake. Aende. Unaweka mahi confinement na tufanyia vitu vya mzuri sana, vya mingi sana. Watu wanapasha kuwa nasikia. Kwanza nakusema kweli, ukakako kimona bi. Vreme zilma, uli manasema natumainia kabisa ara. Mtume wake nani Muhammad. Ezi kwa soo kakako. Ezi pigua fimbo, wala anasema natukatoka, anapinga nani mipango ya ichipati ya kaizari, ilio ya kaizari. Na Mungu ndio akayamu. Hapo abaiwe vile. Haiko hapo, ni kakaako ndio frame zilima bana babiko na heshima. Na ukiona abia kumoskea iko kila mizilima njoko kumoskea. Kila mtu iko na sali kwake na anaheshima sasa. Ile kama ni marasenge wanafanyaka kuinama, anaheshimi. Mimi kakaako yeye anajitia tu mbele mbele kumoskea. Na hivi wale mpiga mbele ya mosquito. Hivi na ndani ya kuingia. So kwa sikia atafunga ma frontiere, yeye wanafunga pasi yote mimi hata ndio bali kaida. Yataenda tu atafunga na ile mandavu ile inapita pasi yote. Mungu anashibu maombi. Mungu iko nasikia, Mungu iko na kuzosema maombi. Hm? Kia kwanza. Rikrimba mie huyu si lipa rikrimba. Si Mungu anashibia jua confinema. Unasikia? Oh please, nilikuwa sikule mbaya yangu, sikule nguruwe. Bafure ule anaenda. Manake unafurahi hivi yeye anaenda. Ni maombi mimi. My touch. Iko na jibulingo. Mungu iko na kuzosema. Kila siku kuzosema. Kiproko na Mungu. Mungu ana kuzosema. Ana kuzosema. Daire na hiko fine maa mtoto mwenye utazada paraksida umpange jina ya kizose. Acha biyako. Acha biyangu. Osiwebe wasi yayo. Exose. Baba, wasamehe awayue walio kitenda. Baba, wasamehe awayue walio kitenda. Mamlo, karibu. Toka kunjia kwani. Karibu. Sina taa bezu ya karibu yako Fedusi. Juu niko na kuona tu sababu njako wale wa kabisa. Uko ndoni. Problem gani? Unakuja tu unaingia unaanza wakati president alikwenda kusema banafunga makanisa. Banafunga mamasomo. Wewe ulikwenda kusikia president anasema oh banafunga mamulima. Juu wale wa njako makwenda wakutupike mafimbo kule kulima batufuate na kule. Mulima ulikuwa unafaa kwa nini? Kukwenda kumuita bwana mnakwenda kutupika kweli? Ulikuwa kumulima na nani? Mungu wangwe. Manake unafaa tu strategy. Juba nasema bafunge kanisa, unahamishia kanisa njo kumulima. Si vile? Napikwa kumuguru. Napikwa kukwise. Uko mtoto wangu, sitakwambia mahali kwingine. Mimi nateseka.
Nateseka. Kama uheshimii sheria ndio vile tu vinakuwaka. Na bado mtapigwa tena zaidi. Atapigwa? Ndio. Niko naona hivi. Tena vikali. Hakuna taki ya maana kinyembe njako wanafanyaka bani. Tuandiza. No no. Mena kama wafanyaki kazi. Eh? Hapa ukutana kule. Tuandiza baza ya renseignema. Ingekuwa kwa bengine, mungekuwa hata batu ya maana mwa inchi. Mena wenji huko nafasa kiri. Kana unasemaka hivi. Aro mese le president. Tulikuta grupe za albe mwifu watuwa kwanza rebelio. Tulifanyo renseignema tulivapata. Alors monsieur le président, bali kidnapper mutu, tukafanya ma renseignement tumezipata. Mais ni eko tu. Alors monsieur le président, tulikuta ba mama matomate kunjia tukasambaza. Jemlo ile iko ma imputation zile. Alors monsieur le président, tulikuta ba mama ya manyama tukakanga. Alors monsieur le président, tulipata ba mama manyanya masombe tukasambaza. On. Njobi ni tu munayu? Je viens tout mon aïeux. Comment je suis dans mobile? Ben quoi, t'as un dossier magné bille. Comment je suis dans le mobile? Ya mon. Ni ta quinde, ni ta quinde, ni t'as un témoigné. Ni monsieur qui couvre gam, ma te monsieur ni. Si mon akangaka. Fais bon il est dans coulou ma parle. Ma te monsieur ni mukomu na quinde akuzibeba mona zikanga. Sombe mona zikanga kanyaga kanyaga. Na loba na kupika fimbo. Ah. Ina kukula nini kusudi uheshimie ile ma mesure barrière. Kusudi tu kombanishe ile magonjwa. Tukombanishe bingine vyote. Kama gouvernement ilisema vile, c'est pour vous protéger. Wala wewe unasoma Biblia. Ba Kristo ya kwanza. Shirika za kwanza. Zilikuwa nafanyika wapi? Haiko mu manyumba. Pourquoi wewe usiheshimie leo? Papa uko peto kwenda, kwenda. Kwenda leo ninakuwa peto. Eh? Sasa mimi naendelea kufanya kazi yangu. Ah, je fais mon travail. Oui oui. Mina kwenda kukomprende. Je fais mon travail. Ndiyo. V12. Akili yako ndio nicho kwenda kuimemorize. Na imetrize. Na ianalize. Nitakwenda kukupatia conclusion siku moja. Papeto. Chuo ni mtu anakuwa tu wa mamihali kila siku. Mtu hawezi mshauri hata. Vraiment batu wanasema kase batumishi ya Mungu. Juu Biblia inasema que Dieu n'appelle pas les qualifiés, mais il qualifie les appels. Sinon wewe ungekuwa mtumishi wa Mungu. Mtu mwashauri wake. Hausikii yake mpaka bakupike sa mtoto. Courage. Mimi naendelea na kazi yangu. This is Mr. PLG Agawa Jeffwa, Wababudu. Producer, Dan Machine on the beat. Le zéro dans l'ombre. Tu veux quoi ça? Dio Dio Balbo. Mais tu peux pas le faire la grâce sana kumanyumba. Si, Balbo. Hali ya hewa ya watu mikuwa fikia amu. Iko mubaya, Balbo. Il faut qu'on la remercie papa. Iko na se dire. Mwandiko wako, Balbo. Iko tu sa jina ako. Karibu. Daniela, ulinawa? Hewa iko mubaya. Hmm? Kutembea tembea hivi iko mubaya. Hmm? Unasikia? Inaomba kuheshimia meta moja kwanza na huyu. Na wewe tuko tu naikara na wewe. Lakini inaomba kuheshimia. Hmm? Unasikia? Pasi yangu haiko ya kwenda nje hivi huko papa kilinda kwa bashirani. Wakati walisema kila mtu atashufungia kwa nyumba, sio ni amkuuza pasi mbele ya wakati. Wewe ndiye ambia baba yako. Pasi ya kwangu haitatoka. Jua nini ya kushituka na magonjwa? Unasikia? Eh, na jua roho mzuri yangu. Unaweza ambia ule babako kama ni wewe utakia murepase kani vya mamako akue bigomea hapo. Hmm? Pasi yangu siende kupata na magonjwa. Unasikia? Ndio. Na unawa mikono? Unanawa mzuri unasirita sirita. Hapa na kukua na vile vimakucho unasirita sirita ndani.
Maji hata na nyumba kwa wapangai. Habari hizi zimeletwa kwenu na ndugu yenu Gabriel Isha kwenye radio yako. Mungu anakumbuka wapangai kabisa. Haya basi tuko na sikia baadaye. Ni vya maana sana. Mungu akiproko iko kabisa. Hii information mzee ni ya zamani. Na ni ya zamani inaonekana ni ya zamani. Nilikuwa sipataka. Ilipita semaine passée. Ndio. Nilikuwa sijue kabisa kwa sababu Mungu ndiye amesema hii radio iko hapa. Ndio mzee. Unasema mimi ni bere. Ni kuri bere. Niweze kimbia kimbia. Basi nilikuwa shopata tena mezi ngapi? Ulikuwa unapata mezi mbili. Niko chunga tu papi juu niende. Ndio. Ilikuwa ni tesa hii. Kasi mwangu unaona kesi mezi tatu na watu awalipe. Mimi ningeongeza juu unajua hii nchi yetu makubwa wanasema vile kile mimi nakia geuka. Ni fair hii. Nipatie kwanza niongeze tu kwa ile miezi 3. Msikie ni geuke yako bura ale hapa. Dollar. Anaki ulikuwa unaenda tu hivi hivi bure bure tu. Miezi 3 ya bila kulipa. Najua mna mtu anatumwa anakuja na love manual noir. Sawa anaenda kukilio kumbe anajua yenye information yenye iko. Information gani nzima? Maana kwa usikie kwa radio kisa wanasema kuna miezi 3 kulipa wapangai. Mzee hii information ipita semaine passée. Hii information yako ya leo. Bishaisha bila bishaisha ndio zamani. Bishaisha. Bali pana grace kule bishaisha zamani ili tuko mwingine semaine. Bali pana grace. Ndio wa zamani. Miezi 3 haianja. Hapa kupana grace. Kama information gani napita hivi maki miezi 3 haianja. Cha mzee mimi fair. Ufanya hai. Unaona utafanya. Si una grace. Kufanya hai kuko vitu viwili. Grace papa. Sasa rudia na mimi. Nenda ambia papa nini? Na wende mwambia bakubwa wa inchi, autorita supreme numero 1 alisema toa moi. Mai. Toa moi. Kura. Toa moi. Borbo. Nyumba. Dona kuya babako akamatake hata demo. Mena kwa tu rapidi tapi ukimtu hata dewe. Leta kumbe alishasikia habari mimi lukichwa sifuatake habari. Mzee, ngoja kuja tu question moyo. Est-ce que bale bakuwa ba inchi benyu kwa sema pale ku radio njoba sija papa kujenga nyumba hapo. Je nyumba ni ya babako. Ni nyumba yake? Ni nyumba ana? Nyumba papa alijenga kapi kwa kuteki hii nyumba. Ilipare na ndio maana niko naona tu na hii miandiko yako ulikuwa unaandika tu iko sawa kusoma mzuri. Kuma somo walikuwa nasema nini? Nini? Resolo, ele so solo, appartiene a chi? All'età. All'età, quindi non abbiamo avuto più. Non è scherzo? Sì. All'età mi sembra. Non è scherzo? Mi sembra un problema, mi sembra un messaggio. All'età mi sembra, che se lo conosci a bisicchia, sa fare il semene, dare un comuizzi. Ah, non mi puoi fare di muizzi? Uè, io mi sembra, mi sembra una semana di muizzi. Ecco, qualcuno ha simzio, perché mzio? Sì. Mi ritorna papà, non ti tocca un bai. Non ha mugiù? A faccia ritorno. Sì. Atta sabba na wakuo. Cour constitutionnel ya kichas sawa mungu wa dollar ngenda tu bure kiproko proko afuatake informasyon zuko nafata oh mungu wa kiproko maombi haikupita bure bure ma dollar naenda hivi dollar vipi donga pili ya mizingi tuwa mwa bila kulipa nyumba nani jani nilichapanga huko kama nikatoya wapi hii niko kwa muvile. Nituwa mwa niko mluwetaje niko na pepea mazungu. Tuwa mwa bure. Naenda pima kwanza mwenye asikia informasyo. Tawuda neza disikia. Kena mpija. Tuwa mwa na. Mbila kule. Aro. Ho. Basi. Nilikuwa nicho kuogopa kudekroshe. Jusani ziangalia tu kode. Nikaona haiko kode ya mboka hii. Jusie kode ya mboka ni prisi desa karatua. Kode ya papa chisekeji, chichi. Enjo kode ya mboka hile. Mesani liona hili kaseme gina akose ni mafrapele. Kumbeko we. Siwe, ni mulipendaka buraya.
Apana, wewe usiseme vile. Saba alibambiaka, mrujie kumungini, mkwe kumungini, mukasema nini? Oto zonga, to zonga, toko zonga, te. Na situ kabambia, toza kakao. Mubakiria kule. Hakuna probleme, kama ni maombi tutabaombea tu na mko kule me, mubakiria tu kule. No, mulizara waka, niwelo, mwenye alibambiaka, nipote mrujie kumungini. Tuko zonga te. Bo zonga te. Na rezoe nukule kumbaya sana. Kumbaya. Mam. Unaenda na manguo? Papa, sinenda repasele kula. Niambia ngini itole manguo nende zirepasele kula. Jua nini? Papa, lisema vitu vyake haviwezi toka. Maki kila kitu yake ifo kinabajia pale kwa. Haiwezi kutoka kwa juu ya nini? Movin ma papa. Sawa mama, kwenda mama. Vyake haviwezi kutoka. Banasemaka jirani ni ndugu me. Yake na confirme jirani ni adui. Basi. Mini kutu mutumishu wa Mungu, atupigane vita vya kimwiri. Lakini tunapigane vita vya kiroho. Mupata leo, si mupata kesho. Karibu. Ndio. Atukasi kakaangu kutuletea tena kasukari. Ah. Atukasa safari ni ya mzuri basi. Ndio. Unanikumbusha tena baba kule. Karibu tena. Acha dada. Mungu akubariki kaka. Na yule wanasemaka. Kila mtu atachukua. Na kusaidia kidogo. Mzigo wake mwenyewe. Nikikusaidia kidogo kaka. Dazani tu. Kabisa kuzaliwa na watu sawa wewe ni ya maana sana. Ndio. Karibu tena sana. Basi kama utakula na humu nini badie. Kasukari ni kamaana sana. Karibu. Pole pole babe, pole pole. Karibu tena. Unifuta kule aye badie. Unajua dada? Mimi niko safi antivirus. Wewe kabisa. Niko strategy. Mimi nasangala unafika. Nilipita bien bila carte. Safari salama. Bila passeport. Kondina yuko wanafika huku wanapigwa mubaya sana. Kare ni bayuma. Kari bayuma. Asande kutuletea kasukari. Kaka yangu wakie. Connaissance de cause. Na wakati yenyewe nilifika hapa. Est-ce que mimi mkinyo wangu risikiaga na kwambia naleta sukari? Kikombe baba hapana. Wewe nilikwambia kagizi naleta sukari. Kama nilifanya hivi niko strategy. Na hiyo kitu gani kilituma nafanya hivi? Komala, kwa nakuwa na akili. Wakati yenyewe tulikuwa tuko navuka, hapakukua na itika mtu yeye peke apite. Il faut ma produit de première nécessité. Chakula ndio zipite. Nikaona napita hapa na muna gani? Mustrategi yangu ya depui kara inyo na yuwa. Nikakamata mchanga, nikapakila saa vile kori chakula. Wakati wanyona nayo, saa karate, saa paseporo, nikapita. Huko nasema bali nipakara, mienjo nipakara, juli nisaidia kupita. Okay, baba. Tuna
tunashukuru kwa ile mafasilio yako kamili. Wewe mtu mzima na kikombe kwa na yua vitu vyenye uko nafanya na wapi uko nakufanyizia. Hapa iko kwangu. Wewe usijimagine bofura yako angekuwa hapo ungesema nini? Nange ikula yako. Na nakula. Yeye nani tunashukuru kumchanga. Usiku yote tunaikala hapa hakuna kusema. Wewe mtu mzima na akili. Mimi hivi uko naenda kufanyizia betize zako. Wewe kama uko na lazima ya sukari kamata. Kwa kufanyizia hivi kule. Sasa mimi nakupatia unasikia? Wakati nye mtu analeta muziko muendeo murisi. Ito kosekansa kufungula vitu mwenye hiko mwenye. Siku wake mwenzako. Waende za sukari. Siku wake mwenzako kwa na yua hiyo. Eee. Niko mkubwa yako. Apa, ee, basi, sikata, sikata, huko mkufu. Huko naribisha dini yenu weye. Ile matusi njoye sinisumbua tena. Na yua kinyo mechafuka. Vitu vya nyoko nafanya hawiko vya mtu mzima. Ha. Shia. Mtu mzima yuko naletea watu saki ya mchanga. Na watoto wanafurahi hata yombali yenda safari anarudia analetea watu sukari. Sijua mwenye niko wanafia hivi na kinda kinda hivi. Jamba pa mchungaji. Ah, karibu mchakazi wa bwana. Ndio baba. Ah. Bwana asifiwe. Asifiwe sana baba. Ndio ndio. Eh, ndio kwa kujifunza maneno ya Mungu. Basi unaona si ndio chakula yetu ile? Ndio. Ya kila siku. Mm. Si kwetu. Utasimama kidogo eh? Eh. Basi unaweza kukalia pale. Hapa. Mzuri anje pale. Eh. Eh. Habari ya siku mingi baba. Ni salama tu kwanza. Bwana chef huko. Ila tu ma problem ndio ziko sake tu kunyumba. Basi haitakosaka hata siku moja problem. Tanki tungali tunavara hii mwili. Hii mwili haitakosaka. Ah baba mchungaji wangu napitisha. Waki sipate amani tena. Hai problem yangu inakuwa nayo. Na njo maana kitabu kia Yeremia 33 sura yake ya 3 inasema munitafute unitafute nami nitakuonesha mambo makubwa inyau yaonaka. Unisikie? Ndiyo. Kila wakati ndio utakuwa unakuwa na maproblem. Ukamwita Mungu ni solution. Na Biblia yangu njoo hapa hivi waandishi wa Zaburi wanasema kila siku uniongoze katika kweli yako na kunifundisha maana wewe ni Mungu wa wokovu wangu. Amen. Amen. Waandishi wa Zaburi. Ndiyo. Unisikia? Ndiyo baba. Uliniita kwa telefone, ukasema, ukasema nikakwambia, ni sherti ukuje nyumbani. Ndiyo. Eh? Nimekia sasa juu. Nikosa wakati ningepashwa fika mbele, me. Wakati ndio nilikosa. Ndiyo maana nimekia saa hii. Basi acha simama nikupazie sauti. Ndiyo. Ya mguru pari. Eh. Eh, mama magoti na rudi. Sawa pari. Ndiyo. Usitie kichwa mbele juu utakuwa unja kuharibisha mametre. Pa tu pari fikisi. Kwa kitambara mama. Tia kitambara mama. Kwani hivi vyote vya mkichwa yako pari ni kikwazo mbele ya Roho Mtakatifu. Eh? Mwili lako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu haichi kukara kumwili ni iko buchafu. Nile buchafu yako asio utaikwenda kuipanguza na mai. Meni roho yako. Acha basi tuombe. Baba, unijua mahitaji ya mjakazi wako kama vile aliniambia pale kwa telefoni. Basi umsaidie. Umsaidie Mungu, umsaidie basi, umsaidie. Unajibia yako, mjibie, mjibie. Mjibie. Katika jina la Yesu, nina imani baba. Nivunje vunje baba. Nina imani kama utakwenda kumjibia. Amen. Amen. Mama, kitabu yangu naniambia nasimaka kila siku. Matayo ama Matie. Chapitre 21 verse 20. Njoo inaniambia hivi. Tout ce que vous aurez demandé par la prière au travers de la foi, vous le recevrez. Unisikia? Amen baba. Eh? Ndiyo. Na mimi kuna imani kama Mungu atakwenda kutendea mambo makubwa sana.
Amen. Balikuwa na mahitaji bauze pembeni ya BTZL tulibaombea bakauza. Na pengine tukabaombea balisema bauze ba manyumba za kawambi baliuza. Na ba mavyo baliuza. Na depate na imani yako gizi hiko. Kuwa na imani. Sao vile mbegu ya sorgo. Ndani ya budongo. Papa mchungaji. Tumu. Na shukuru. Moya kuyangu ibabu. Eh? Siye kama ndaitia hapa. Apana, apana, apana mama. Apana. Eh, unaona tu kukuya nao. Ulipima ni baki hapa. Bo, unaona makuta inakaraka produit ya première nécessité. Inakuwa sa frontière mama. Ah, Mungu akubariki mtakatifu. Jogea, jogea nikuombee, nikupa. Nasikia tena nikupazie sauti. Nasikia nikupazie sauti. Ar! Mungu nivunje vunje baba. Baba katika jina la Yesu Kristo. Baba unajua mjakazi wako, hey, zarake. Baba mupe mtoto, kwa vile utapatia sara. Ti mama, hekima. Umupe baba, umupe. Tirie mtoto mtungu papa. Ile miaka tano nyaya ya zara mumba wangu. Umutirie mapasa tano. Kwa kwenda kurekompase zile miaka tano zote. Hata kila mwaka bwanake, bakwewe na Zara, hata kumwaka mara pili mumba wangu. Umusaidie baba katika jina la Yesu. Baba unifunje funje baba, unifunje funje. Unifunje funje Israel, unifunje funje. Katika jina la Yesu Kristu. Unifunje funje baba, unifunje funje baba, unifunje funje. Unifunje baba, unifunje funje. Kana vile uliniita wewe, unifunje funje baba, unifunje funje. Amen. Simama mama. Nasikia tuliko unamkwaza Mungu lakini Mungu alisha kukusamea. Utakwenda kusara mama. Mama simama. Mama nasikia Roho Mtakatifu unaniita. Ah, nifunje baba. Niko hapo juu kukusikia baba. Nivunje baba, nivunje. Nivunje. Nivunje funje. Amen. Mama. Roho ananionyesha kitu kinye Mungu atakwenda kufanyizia. Atakwenda kufanya verbe kushuhudia utapreza. Utashuhudia, atashuhudia. Wata. Katika jina la Yesu Kristo. Amen baba. Na bale bengine bote benye. Abiko na kiba pache ni mero yangu. Manisho utawa kutuma kwa eme pesa, orange money, eritere pesa. Yote bana kwenda kufa. Juu enjiri endere mbele. Na shetani kuna penda kuhibe zamu. Njoo mana, mbele urare. Zaburi 35. Mbele uramuke, Zaburi 35. Ukaenda sokoni, Zaburi 35. Kuna nisikia. Hey, duri, aleluya. Amen, baba. Hatuwezi kuharibika, mama. Amen, baba. Basi Mungu akubariki kwa siku ya leo. Baba, nashukuru. Na pale wengine wenye biko na kwa unaambia tuko tunaanza fanya maserili hapa hivi. Ndio, baba. Sawa? Mimi nenda hapa kwa mama runinga nimsalimie pale. Basi Mungu akutangulie. Asante, baba. Univunje, univunje. Nina haja ya kuvunjika na wewe Mungu.